kulikuwa na operation na sijui ni operation ya nini juu club zenyewe hakuna kitu barabara zote ziko waliingia huku waliingia hili mlango kuja hapa ni kizirani tupu hizi mlango si unaona kubomoa walibomoa huko na makuruba wakafungua kuingia ni kufuja kila kitu bila kuangalia ama kuangalia kitu yote barua nini walibeba uzaji customer na barua zote ziko hapa bila sababu yoyote na hakuna ati wewe unafanya nini unafanya nini mimi mwenyewe tulikuwa hapa juu kwa barabara walikuwa nafagiria kila mtu bila kutaka kujua kuna makosa gani kama kuna kitambulisho ama hauna Rin Modoni na jana tulipata ripoti kuwa kuna operation itakuwa inaendelea kuna mtu fulani alinipigia simu akaniambia ameona roli ya Mariamu inateremka Kayole Junction Kayole police station nikaambia wasichana wangu wafunge kwa sababu kuna operation inaendelea na hakuna haja wasumbuliwe before wafunge hata before hata nimalize kuongea nao nikaitwa na mtu akaniambia madhe hebu kimbie uone nikatoka nje nilikuwa ndani nilikuwa najaribu kuchukua stock kutoka nikaona maskari kuona maskari mahali nilikuwa niko na wine zingine pale juu wakafunga kufunga nikaambiwa nikuje huku chini nikapigia msichana wa huku chini akanikampigia akaniambia madhe hebu kuja huku nikakuja nilipokuja nikapata askari wawili kwa mlango mmoja ninamjua nikamuuliza ni nini mbaya akaniambia leta pesa nikamuuliza pesa za nini leta pesa ama niambia wengine wakuje nikamuuliza ni pesa ya nini unataka akaniambia leta pesa ama niwaite Si unajua kuna watu huku nje nikamwambia ni sawa ni pesa ngapi unataka na ni ya nini akaniambia leta pesa ama nikuitanie Mimi nilirudi ndani kwa mlango nikaambia msichana nipatie 1000 kwa sababu anasema ataniitania na amesimama kwa mlango hakuna vile watu watatoka nikampatia 1000 akasema hizi hazitoshi nikamuuliza kwa sababu nilikuwa nishakasirika nikamuuliza kwani ulikuwa unataka pesa ngapi akaniambia 4000 nikampatia but nikasikia uchungu sana akasema hata akaniambia hata mkifanya nini leo lazima kuna watu watalala ndani waliingia na mlango wakashika msichana wakashika hao watu wengine ndio wakawaleta hiyo next club wakaacha huko ndani wakanibia pump mbili za keg na wakachukua pesa zote wakachukua mizinga ya pombe waliacha moja tu hapo kwa counter hizo zingine walikuwa wanachukua wanagongesha kwa ukuta zinapasuka Nilikuwa sijachukua pesa for 2 days. Nilikuwa naenda kuchukua stock hapo. So nilikuwa na estimate like 100,000 kwa sababu hata walichukua pombe, walichukua pump zangu na pombe na sigara pia walichukua. Hakuna kitu walikuwa nakagua because kama walikuwa nakagua kitu wangeuliza msichana uko na hiki? Uko na hiki? Hakuna kitu waliuliza.